Mtazamaji wangu, marumbano ya nini kwa familia? Magombano ya nini kwa familia? Great Mission TV ni kwa ajili yako. Familia iwe na furaha, familia iwe na mwelekeo mzuri katika maisha haya na maisha yajayo. Na Mungu awabariki mahali popote mlipo. Wanandoa, rudikeni. Wanandoa, furahini. Na Yesu atukuzwe. I want to walk like Jesus every day in my life. I want to walk like Jesus every day in my life. I want to walk like Jesus. Thank you, karibu sana mtazamaji katika kipindi hiki tena. Baada ya muda mfupi wa mapumziko, tumerudi tena na kurejea hewani. Tuko hapa katika familia na mali za kifamilia, ambapo ukipenda the financial status of the family. Tumeangalia vizuri sana tukajua kwamba pesa ni nzuri, pesa ni mbaya, depending on your mode of use. Ukitumia pesa vizuri, basi the results will be positive. Ukitumia vibaya, expect the negative results. Karibu sana wageni wangu tena. Kutumia pesa vibaya kunaweza changia katika kufunjika katika ndoa, ama kufunjika kwa ndoa na familia, kutengana ama divorce. Kunaweza changia vile tumesema kwamba pesa usipotumia vizuri zinaleta madhara katika familia. Kwa mfano, mama anaweza pewa pesa pale nyumbani kwa matumizi fulani. Badala ya kutumia hiyo pesa kwa matumizi fulani, maybe ni kununua vyakula. Lakini unapata kwamba mama anatumia kwa vitu zingine. Mfano nipeane kwamba kuna mama ambaye amepewa pesa, mfano aenda anunue mboga. Lakini unampata kwa njia, anapata chips, ananunua. Akienda akipata tungo mzuri, ananunua. Na ukumbuke kwamba mzee alimpea anunue chakula. Kitamba vike mahali ambapo anaenda kununua chakula, unampata ametumia pesa zote, na unapata kwamba chakula bado. Mzee anangojea chakula kwa nyumba, mama anakuja na tungo na tu vitu zingine ambazo hata hazipo. So hiyo inafanya kwamba mpaka marumbano yanaanza. Wakati mwingine unasikia mzee anasema, sasa siwezi nikakaa na mwanamke kama huyu. Uaminifu unaisha, anamfukuza. Wakati mwingine unapata mzee sasa kukuja kwa hiyo nyumba inakuanga ni baraka. Dada, usemaje? Mimi nasema utumizi mbaya wa pesa unaharibu familia, unafanya familia kufunjika. Si kwa mama wala baba peke yake, lakini mpaka kwa watoto. Kwa mfano, wazazi tunapotumia pesa vibaya, tutakosa hata kusomesha hawa watoto. Juu hatukuwa na mpangilio, tumetumia pesa kwa njia isiyo stahili, mpaka unapata tumekosa ile ya kulipa school fees. Na kwa upande wa bwana na bibi, unapata kuna zile vitu za muhimu tungefanya katika familia, lakini unapata tumetumia hizi pesa kwa kufanya vitu zenye hazitaendeleza familia. Kwa mfano, mama anapata pesa, kitu ya kwanza anaangalia ni mavazi ama hizi vitu tamtamu, badala ya kuangalia zile vitu za maana katika familia. Kwa upande wa mzee, unapata mzee amepata pesa, kitu ya kwanza ni kwenda kuangalia mpira, wengine kwa raha za wanawake na vitu zingine. So unapata hizi pesa zetu nyingi zimeenda nje. Unapata mzee ametumia kwa wanawake nje, mpaka wengine amezalisha huko nje, akumbuki hata familia yake. So inapata saa kuna kutengana hapo. Na utakapoletoa mtoto pale nje ati ni wa mzee wako, utamkubali? Mungu, sitamkubali. Hapo ni vita. Si ni madhara ya raha. Si mzee alienda kukula raha zake akapata mtoto pale nje,
na labda mtoto mzuri tu. Na mimi ukimwangalia tu utatamani mtoto mzuri. Utamkubali ama utatazama mimi simjui. Unajua jambo lingine, jambo ambalo inafanya mpaka mzee unapata mzee anaenda raha ama anafanya raha nje ya ndoa yake. Niko wamama wako na weakness. Hiyo kitu ambacho ndio inasumbua saa familia mingi. Sana sana wamama, acha niseme nisilalie wana mama sawa, mimi ni mzee. Lakini unapata kwamba mama afanyi budget kulingana na mapato yake. So unapata familia na run na madeni. Yaani unapata mama ameenda kwa mama ameenda kwa chama amechukua fedha pale, na sieti ni matumishi yale ambayo yanahitajika maybe school visa ama mambo zingine. Lakini ni kwa sababu ya luxuries. Unazipata anafanya vitu mingi ambazo hazifai. Jambo lingine ambalo kiongozi ningependa kukuchangia ni ya mzee amekuwa mwaminifu kwa mama. Si nimesema kwamba mama mzee anapofanya anaanza mingi ni kwa sababu amepata pesa mingi. Sikatai. Lakini wakati mwingine mzee amekuwa mwaminifu, ameleta account zote amepea mama. Mama badala ya kutunza ile tuliambiwa, mama alikuwa anasema sehemu ya kwanza tulianzia ile ndio mtunzaji, badala ya kutunza anaanza kufanya vitu zake huko nje. Anajiamini zaidi sasa. Singine anatuma kwao. Singine anatuma kwao. Napata mama ananunua plot mzee ajui. Hiyo familia mzee akigundua si ni vita. Unasikia sasa inasema sasa wewe ni kama unajikalisha. Hapo ndio inafanya mama wengi wanasema kwamba sasa hii inaweza kujilisha mimi mwenyewe, sababu pesa niko nazo, mzee sina haja. Ndio unapata single mothers wamejaa katika society yetu. Kwa hivyo mzee unataka kuniambia kwamba mzee kuenda kufanya raha na anasa pale nje ni kwa sababu hakuna raha kwa nyumba? Ma kwa nyumba hakukaliki. Ma kwa nyumba ni moto. Kwa nyumba ni moto. Chakula hakuna, na alikuwa amempea nunue chakula. Amekuja kwa nyumba mzee akikuja anapata na pambana na njaa. Yes. Ndio amesema hivi wamama ndio wako na weakness. Mzee ukishasoma mama ama mke wako wako na weakness, wewe ndio unafaa kurekebisha hii weakness. Mkalishe chini, umwambie my queen, hii na hii ndio inafaa kufanyika. Ukimfanyia hivyo mara mingi upate kama abadiliki, chukua lile jukumu. Ubebe sasa kama ni zile vitu kununua, wewe mwenyewe unaenda unanunua, unalete kwa nyumba. Na sisi tunalete kwa nyumba, unaacha kumwachia kale kapesa kadogo kwa matumizi yake ya kibinafsi. Lakini sasa unapata kwamba familia nyingi haturidhiki bana. Siridhiki na mke wangu. Ya labda hata yeye haridhiki na mimi kwa sababu shida ni nini? Ni pesa. Napata kwamba kulingana na mapato yangu yako chini na mahitaji yako wapi? Juu. Nipenda nisipenda hatutaingiana, hatuwezi fikiana kabisa yani. Hakuna. Pata kwamba kwa nyumba fenye mzee amesema kumejaa madeni. Haya madeni hayajasababishwa na mzee. Yanatokana na nani? Na mama. Mbona hii tabia kutoridhika katika fedha? Situpangilie basi na zile ile pesa ambayo tuko nayo ama ile mali ambayo tuko nayo ndio itupange vizuri. Jambo hili linakuja wakati sisi wenyewe hatujajipanga. Hatuchakaa chini tupangilie pesa tumepata yenyewe ni kidogo. Mahitaji yetu ni mingi. Inafaa sasa tuanzane na zile tulizoje tulisema kitambo vitu za muhimu. Tukishaweka hizi vitu za muhimu, kama tumekosa kufanya miradi zingine ni sawa, lakini turidhike kwa zile vitu za muhimu kwanza. Kwa hivyo vitu za muhimu ambazo ni pesa kidogo kwanza, alafu ndio yao mambo mengine yafuate. Lakini je, ukapata kwamba mume wewe kuna plani mzuri sana ya kutumia hii pesa vizuri, lakini ukapata kwamba mama ni kikwazo hapa. Mama ni kikwazo, she's pointless. Kwa mfano natumia tu mfano kwamba she's pointless, kwamba unapoamua sasa kufanya hivi, acha tununue plot. Na mke hapa anakuambia hapana, kitu ya kwanza tununue gari. Naona wewe uko kwa plot, kitu ambacho ni hahitaji aina mahitaji mingi, na mama hapa anataka nini? Gari. Hii inatokana na influence sana, sababu unapata kwa marafiki wake wanga natembea na nini?
na gari, lakini yeye anatembea na mguu. Unaona utofauti hapo katika kifamilia, utaleta bado tu mgawanyiko katika familia, kwa sababu we have been influenced by our closest friends and the peer groups. Sio? Lakini sasa jambo hili la pesa tutalitatuaje? Hili jambo la pesa ama matumizi mabaya ya fedha kwa mfano, tutafanyaje katika familia zetu? Okay, ningependa kusema hivi kwamba tutakapomtanguliza Mungu atatuongoza. Maana mimi ninaposoma Biblia ni kwamba kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Hata pesa usipotumia na hekima, hakuna mali watazamaji unapotazama na pia unapoangalia mambo haya unapokuwa hata kwako, usipotanguliza Mungu kwanza, hata matumishi ndio yanakuwa shida. Ndio maana wakati mwingine pesa tukianza kutumia hii mambo ya anaza, ni wale ambao si wacha Mungu. Kama umtangulizi Mungu kwa mambo yako, utafika mahali mnapata marumbano. Lakini ukitanguliza Mungu, maana unaposoma katika kitabu cha Zaburi 127 verse 1 to 2 nasema kwamba usipojenga Mungu asipojenga mji, wanaojenga wanafanya kazi ya bure. Hapo chini ninapoendelea kusema, anaposema kwamba atuamuka asubuhi, ulale late, tulale jioni, usipotanguliza Mungu mambo yote ni bure. Kwa hivyo hii matumizi mabaya ya pesa na mambo ya anaza, unapokuwa ndani ya Kristo utakuwa na anaza mingi, hamtakosana, mtaishi kulingana na mapato ye, mapato yenu. Nashukuru sana dada. Kuna jambo la kufundisha kulingana na hilo? Jambo kubwa ni kuwa na uaminifu. Tunapokuwa na uaminifu katika familia, mambo yote yataendelea yakiwa sawa. Ninapoamini kingi wangu na yeye ananiamini, sidhani kama vitu zote zitaenda kombo. Sana sana tuweke maombi. Naombea mume wangu na yeye ananiombea. Na tunapopata hizi pesa, tujaribu kukaa chini kama familia, tuone ile yenye tunampea Mungu na ile yenye tunapangilia kwa kazi zetu. Lakini mimi nasisitiza sana sana tuanzane na zile vitu muhimu muhimu. Tusikimbie kwa magari na mashamba ilihali kuna vitu vingine tumeacha nyuma. Familia zetu hazina hata nguo za kutembea nazo. Chakula tunatawande na tumekimbilia kununua gari. So hapa inafaa tukue makini wakati tunapopangilia hizi pesa zetu. Nashukuru sana. Mzee, kuna jambo la kumalizia? Wazo la mwisho, kwa sababu familia zinaathirika kwa sababu ya kuwa na pesa, familia zinaathirika kwa sababu ya kutokuwa na pesa. So kama familia ni heli tuangalie matumizi yetu vizuri ya fedha tunazopata. Unapata unaopata kwa matumizi yako yako juu na pesa unazopata ni kidogo, utaishi na madeni. Unapopata kwamba matumizi yako chini, pesa ziko juu, usipotumia akili utatumia pesa yako kwa anasa zaidi, ambayo ni raha ya dunia, itafanya nini? Itakumaliza tu. Kuna jambo la mwisho, jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba wakati mwingine unaweza kuwa hamna pesa. Kama hakuna, vumiliana. Vumiliana wakati pesa zipo na wakati hazipo. Lakini mkiwa nazo, situmie katika njia mzuri. Leta ile kidogo kwa meza. Anzia mwenye dada amesema kwamba anzia na matumishi yale ambayo ni ya kawaida ama basic needs. Alafu zingine zitakuja baadaye. Lakini usiende kununua plot na watoto wanatembea huko. Usiende kununua gari watoto wanalala njaa ama familia inalala njaa. Anzia na kitu muhimu ama mambo muhimu, haya mengine yatakuwa ya maana. Jambo lingine ningesema, ningependa kusema ni kwamba tutumie pesa zetu kwa njia ya hekima. Hekima kiaje? Kama kuna pesa ambayo inafaa kutusaidia mtu fulani, wache ipangiliwe.
Na kama kuna pesa ambayo inafaa kupelekwa kanisani, kubaliana mkiwa pamoja, maana nyinyi ni kitu kimoja mbele za Mungu. Hayo tu ndio ningesema kwamba familia tuzitunze na tuziombe katika maisha ambayo tunamoishi. Nashukuru sana mzee. Mama, uko na jambo la kuongeza? Jambo la mwisho, ningependa kuongelea juu ya wanadada. Ambapo mimi niko mmoja wao. Tunapoachiwa pesa kwa nyumba, tujaribu kutumia vizuri. Kama ni mzazi wako amepitisha pesa, kaa chini na mume wako. Mwambie wazazi wanataka pesa. Kama iko mtume, kama hakuna waongeleshe, waambie kwa sasa hii hatuna, lakini tukipata tutawatumia. Alafu jambo lingine kwa wanadada, kwa hizi magrupu zenye tunakaa za wamama, tujaribu kuchukua yale mambo muhimu yenye yatatusaidia. Tuachane na ile kujigamba gamba. Unapata umepiki ile pointi ambayo itaenda kuharibu familia yako. So tunapokuwa katika vikundi, tukae tukiwa makini vile Biblia inasema, in a multitude of words, sin is not absent. So tukue careful. Kwa upande wanaume, ningependa kuongelea ya kwamba nyinyi ndio vichwa za nyumba. Mkiwa vichwa, inafaa mchukue jukumu lililo la maana kwa kimungu, ili muweze kuongoza hii familia kwa njia inayostahili. Kumbuka ile pesa yenye ulikuwa unaacha mkiwa wawili kwa nyumba, sio ndio unafaa kuacha wakati familia imeongezeka. So na familia inapoongezeka, matumizi nayo inakuanga mengi. Alafu matumizi inapokuwa mingi na mapato ni chache, tujaribu kupunguza haya matumizi, angalau tuone kama tutafikia ile kiwango yenye tuko nayo. Nikimalizia ya kwamba tunapoweka familia zetu kwa mikononi mwa Mungu, tutafaulu. Na Mungu awabariki. Nashukuru sana mtazamaji. Naamini kila mtu yuaje kutoka katika familia. Hakuna aliyepatikana duniani kimiujiza ama aliyekuja duniani kimkosi. Kila mtu anatoka katika familia. Unapobahatika kupata mali, unapobahatika kupata fedha, weka familia mbele. Kumbuka familia yako. We usually say behind every successful man there lies a woman. I've not said that if you need more success, increase the number of women. That is not a success. A success is, if you need more success, continue remembering your family and putting it ahead of everything. Ipata mali yako, kumbuka familia, utabarikiwa zaidi. Na Mungu aweze kuwabariki mtazamaji wetu mnapoendelea kufuatilia video hizi. Ukisubscribe pale YouTube, ukiingia Facebook page ya The Great Mission TV. Na Mungu aweze kuwabariki zaidi. Kipenda kwamba kuambia wageni wetu, asante sana kwa siku ya leo. Mungu awajalie, Mungu awabariki hadi tukapokutana tena. Yesu awe nanyi. I know he's waiting for you return. I wanna walk with Jesus, my Lord. Mary shouted and more. I wanna walk with Jesus, my Lord. The loving God, the caring God, the Holy One. Oh, hallelujah. I praise him all days long. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. I praise him every day. Oh, hallelujah. Oh, He's alive. He's alive. He's alive. He's alive. He's alive.